Mara nyingi ndoto ya kila mzazi ni kuona mwanawe amefanikiwa kwenye maisha. Maisha huwa ni passport size. Kuna kupanda na kushuka. Mafanikio ya mtoto ni furaha tele kwa mzazi, na wazazi wengi huwa wanajaribu kadri ya uwezo wao kuhakikisha wanao wamefanikiwa kwenye maisha. Ni furaha isiyo ya kifani kwa Mkenya Lucas Onyango baada ya mwanawe Aimen Lucas Onyango kujiunga na akademia ya timu ya Man City ulioko kule Uingereza. Mwanawe Lucas Onyango ambaye yuko chini ya miaka 9 amefanikiwa kujiunga na akademia ya miamba hao wa soka nchini Uingereza. Kwenye mtandao wa Twitter @LucasOnyango15, mzazi huyo ameonekana mwenye furaha riboribo na kusema kwamba katika maisha yake yote hajawahi kujivunia kutokana na mafanikio ya mwanawe. Alisema hivi na namnukuu, mwenetu Aimen Lucas Onyango sasa ni mchezaji rasmi wa Manchester City baada kusajiliwa kuwa mchezaji chini ya miaka 9. Katika maisha yangu sijawahi kujivunia hivi, na mvulana huyo amejitahidi sana kufika hapa. Safari inaanza sasa. Tuko kote mwezini. Alisema hivyo Lucas Onyango. Lucas Onyango, raia wa Kenya, ni mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Kenya wa raga ambaye anaishi katika jiji la Manchester na amestaafu kucheza kutokana na jeraha. Katika mantiki hii, ikumbukwe ya kuwa kuna Wakenya wengi ambao wanao wamefanikiwa kuingia kwenye akademia za soka kule Ulaya. Kwa mfano, Leo Meso kule Arsenal ambaye kitovu chake cha asilia ni gatuzi la Siaya, Mwadime Kazungu Leicester City, George Gitau Middlesbrough, Silko Amario Tieno Chelsea, na Taylor Onyango ambaye sasa anacheza timu ya watu wazima pale Everton. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Habari 254 pale YouTube, ni angalau upate taarifa zaidi. Hii ni sauti ya mjomba, ni Tefazulu wa Habari 254.